Kitu ya tatu. Kimalizia. Hapa Kenya ni kimalizia. Ati sahii nikifuta bangi na shikwa. Na kuna watu wengine hapa Kenya ambayo wanaambia mapolisi mahali wanatoa bangi na mahali wanapeleka. Kuna jamaa hapa Moranga. Anaitwa Odi wa Moranga. Anaimba vizuri akiambia mapolisi, Odi wa Moranga niwe kama na mandomo na hizi kile ni kama zimetoka ngongo. Wewe fuata Odi wa Moranga. Odi wa Moranga ndiye anatuletea bangi. Na anatuamizo tire zinatoka ngongo. Kama uji tire ni bangi. Kwa hivyo ukitaka kushika mwenye anavuta bangi, enda chukua Odi wa Moranga. Odi wa Moranga anakuambia vizuri, baada uchukue Odi wa Moranga unakuja kuchukua tolbaga nyelezo mvutaji. Na Odi wa Moranga amekuambia Odi wa Moranga nimekaa na mandomo. Mbona usimshike na amekaa mnayo? Na hizi tira ni kama zimetoka ngongo. Mbona usiende ngongo? Unakuja Jacaranda na Odi wa Moranga ashakuambia tira zinatoka ngongo. Evidence. Alafu unakuja hapa unatushika. Huyu jamaa anaitwa Wajakoyah. Anakuambia vizuri bangi ni dawa. Kabisa. Mimi navuta bangi ndio inisaidie. Pone. Nipone. Mambo na kansa, mambo zina ulcers, mambo zina nini, inanisaidia, asma. Hizo vitu zinanisaidia mimi. Alao mimi ukinipata na nini moja, stick moja tu hivi, nashikwa, alafu watu wengine wanachukua hongo kwangu, hati 1500. 1500 na bangu nimenunua tenbo. So chukua hiyo tenbo wye nimenunua hiyo bangi. We unataka 1500 na bangi nimenunua tenbo. Inafaa ukinipata na bangi ya tenbo, ukitaka fine, chukua tenbo wye hiyo bangi. Ndiyo next time, ile pesa ilikuwa inafaa nunue na hiyo bangi, nikupatie nisinunue. Nyinyi mnachukua pesa mingi sana kwetu. Na ndio kwa maana government ya William Samoei Ruto, inafaa uwekea mapolisi chief. Kila polisi kuja kunishika na bangi, nikimtumia pesa, na mtumia pesa kwa simu, na hiyo pesa inaleta jina ya William Samoei Ruto. Ndio nijue hiyo pesa jaendea askari. Hiyo pesa imeendea William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi naambia William Samoei Ruto, mimi leo mmenishika na bangi. Na bangi mmenishika nayo ilikuwa ni ya tenbo. Na mimi niliuziwa bangi na Odi wa Moranga. Endeni mshike Odi wa Moranga. Na amesema hizo bangi anatowanga ngong. Bangi sio 50. Muende mpaka ngong. Mchukue huyo mwenye anamletenga bangi. Bangi sio 50 bob. Bangi ni 10 bob. Local ni 10 bob. Unasikia? Wewe unagongwangwa. Na wewe ndio razi na fault tuambie bei ya bangi. Na wewe ndio unauleta. Ama wewe umefuga tu razi juu ya helmet. Unajua Kenya? Kenya wanasemanga kili ni ndevu nywele wanawake hawa. Lakini ni ndevu wanawake hawana. Na huyu ameongezea my friend. Hii Kenya ukipata mwanaume ati umeoa msichana wako na kona rasta. Huyo msichana wangu inafanya mnyonge. Ati unapata mama mkuu anapigia mtu kama huyu. Ati habari kijana yangu. Unasikia rasta anajibu ati ngoja mama nitakupigia niko kwa salon. Mwanaume kwa salon. Mwanaume kwa salon. Huyo ni kijana anafaa chapwe. Na wewe uishi na mama yako. Ati mama mkuu anapigia mwana nini? Inaitwaje? Bwana ya msichana yake. Ala bwana msichana naongea kwa sauti ndogo. Ati mama mkwe, ngoja nitakupigia baadaye bado niko salon. Uko salon na msichana yangu pia uko salon. Watu kama wao wanafaa washikwe hata bila kesi. Waweke ndani. Kwa sababu hakuna venye utatuambia kwa hii maisha ya Ruto. Pesa ya kula. Huyu mtu anatoa wapi pesa ya kutengeneza nywele, pesa ya kulipa rent, pesa ya kukula na ana kazi. Hapa Jacaranda hizi mawe zinauzwa. Watu kama hao inafaa ushike uweke ndani. Kitabu mimi nikigrow nilikuwa naona mtu akifuga tu ras, anawekwa ndani hata bila kuulizwa umeuiba nini. Watu kama hawa ndio sahihi siku hizo washiki. Sikia washiki kwa nini? Sawa.